hivi namuona na anipendezi, anajiangalia vibaya sana. Namuona. Umemuona? Umemuona? Namuona. Yule pale mwenye amevaa kala papo papo na red red, huyu mwenye karibu na mti hapo hivi. Unamuona huyo? Sasa fanye hivi. Shika wewe, nimpe hela, si ndio? Nimpe hela eh? Fanye hivi, chukua hizi. Unamuona yule mzee yule pale hivi? Huyu hapa hivi. Nenda kampige ngumi mingi sana. Mpige mpaka uvunje hata miguu. Mpige kabisa. Sikwenda. Mpige kabisa, mvunje, mpige garagaza huwa. Mpige kabisa. Kwa nini sasa Jose? No. Hiyo ni mbaya. Basi hata niongeze hela. Niongeze hela, si ndio? Mimi kiongozi mzuri, si ndio? Kwa nini unasema hivyo? Kama ni hivyo sitaki mimi. Kwa nini? Mimi ni mwenza kwa sababu ya hela na yeye ni kiongozi. Utaongoza nani kweli? Huyu ni sawa na mimi ni sawa. Yuko sawa eh? Pigie makofi basi ya Joseph eh? Au sio? Jojo ni mtu wa maana. Na kwa wale mtu yote asitake kukugonganisha wewe na ndugu yako ama wewe na jirani yako. Sawa? Sawa? Ndugu, dada, nani, sote sisi ni kitu moja, au sio? Kiongozi mbaya atabaki na familia yake, wanaenda wanaishi wapi? Katika majumba makubwa makubwa. Sisi hapa tunakaa wapi? Kwenye vibanda vyetu, au sio? Kwa hivyo tuwajaza, tutumie mtu wapi? Wacha mimi niondoke bwana.